Tushafika hiyo mwaka. Tushafika. Lakini nakwambia hii mwaka isiponiletea pesa kama hiyo last year. Sitaki hiyo mambo. Sitaki hiyo mambo. Na juzi manzi nimekuona hadi Miami mse. Hiyo pesa kwa nani nakwambia? Hiyo pesa nilienda nayo Miami. Nilitengeneza na wiki moja. Wiki moja. Hiyo pesa hiyo ya Miami nilitengeneza wiki moja. Pesa ngapi hiyo? Huku nikitoka nilikuwa na karibu kama nusu mita. Hiyo ilikuwa gani? Na kwa account yangu nusu mita. Nusu mita nilitengeneza. Pesa ya Kenya nilitengeneza na wiki moja. Nusu mita. Nusu mita. Wiki moja. Umza kwa ngacho cha mimi sana. Chocho kwa mtu mwingine alikuwa ametushoti. Kwa na wewe usikia nikuonyeshe kule mtengeneza. Umza alikuwa ametuchocha ati ametengeneza mita 10. Mzee nasikia ana popado. Na mzee ametengeneza mita 10 in a week. Alikuwa amenichocha tu. Hapo hapo si unyo. Si nilikuwa nilikuwa nimeka deal. Next nasikia deal pesa yangu ikapotea. Unaona? Wewe unajua nini? Next nasikia vita ananishoniaje. Mzee anamkopa 5k. Kama tano mzee. Mi? Na ametengeza alituchocha hapa. Ametengeza mita ngapi? Wacha nikuambie. Yeye ni kwa gari gori ya gambling. Nilikuwa nimekelea ndo ingine gambling bro. Yeah. Ningepata hiyo pesa na kuambia nilikuwa nimekelea nini yangu hesabu zangu nini moja ni mtoa. Nini moja ni mtoa ni kwa gambling. Nilikuwa nimeka mara mbili. Ati ametoka na ati nini mbili. Moja. Na hili ndo kwa gari. Na nilikuwa gari nitengeneze 400k. Ivo. Na hizo ndio. Na day. Na day. Na mbona mtu wangu design wa gambling. Oh gambling. Achanga wivu sema nikishie pombe hapo wale ni kusema. Yaani umse hakuna kitu anajua huyo. Umse lakini akitei. Umse akitei. Yeye hakuna kitu. Umse kwa story. Ah. So nasikia. Umse akanichocha mita ngapi? 10. Sasa sikia gambling. Hakuna deal ashaingiza ndo fiti. Ah bana. Lakini chocha. Kwani mkumbuki ile siku ile picha nilikuwa nimeka Instagram ile ni unakumbuka ile ile hata. Kwa Miami. Hapana acha story ile ya Miami. Ile nilikuwa anga nini Mombasa. Yeah. Kwani hiyo mimi nilikuwa nipeleka huko. Ah wewe. Si ni nini ya magari? Mimi sasa ninaona anga hizi deals hapo. Si ni nini ya magari? Kwa sababu ina Photoshop. Ati Photoshop. Mazo mse. Deal ya magari na kuambia nilikuwa anga nimeenda kuuza dinga zingine wewe. Eh? Ai. Pesa nilitoka leo Mombasa. Eh. Hata siku nilimaliza na wiki mbili. Hapo hapo bado napiga deal. Nilikuwa hadi saa hii najua na deal nyingine next week. Oh na kaa tu sasa kupiga tongeta. Umse, wacha ngwa Nairobi, Nairobi ya kutengeza do. Lakini umse deal zake sijui zinaingia na gari. Singeta. Singeta. Oh na hizo wewe deal zako zinakuwa na gari. Wewe na wewe ombe acha vifo alio. Niambie. Umse. Tengeneza pesa na hizo do. Nifunze kutengeneza do. Ile wiki nyingine, ile wiki amkwa mnanipata, mnasema ati oh nimepotea kwani nilikuwa wapi? Kwani nilikuwa si mniuliza nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi? Si nilikuwa gani South Africa? Mambo yangu ngumu, hauwezi jua mambo yangu ngumu. South Africa muda. Chocha wacha. Chocha. At 5k. Chocha. Hiyo pesa si nilikuwa unasikia 5k ulikuwa unasema? Hiyo 5k mimi sikuwa. Nilikuwa wewe mama nilikuwa nataka kumtumia pesa za South Africa. Yeah. Lakini hatu mambo ya banki ya ku exchange rate. Sasa nikamwambia itishe pitana. Yeye pitana kwa nani ambaye ulim nini? Ulimkopa. Hiyo. Yeah. Nikamwambia mama itishe pitado. Yeah. Unaona? Amundishe 5k nikirudi ta convert pesa tumrudishe kwa 5k mimi kitu kwangu. 5k. Na mbona njoro? Njoro anadai pia uko na ndula zake za nini? Za Air Force. Hizo za ile siku time flani ya hapo sijui tumeenda wapi. Hii Air Force yangu kuna msema njani kanyaga design imeraruka. Sasa mimi na kumbuki tena na nikanyagia Air Force. Mimi nitatembea bila Air Force. Mimi ni mtu wa mandege, ndege, Air Force ndege. Sasa hata hizi ambia mtu ameenda. After some few hours. Lakini kisa ndo nakuambia. Ukunywa tumekunywa. Usikure nionea wivu. Wewe si hivyo. Nani ambaye nikuonyeshe vile natengeneza ngapi pesa hii kanisa? Waje nikuambie. Hii Kenya mimi najua wewe unatengenezaga pesa sana. Lakini hii mambo ya kuomba ndo sijaijua. Vile unatengeneza pesa. Maana yake ukiwa unatengeneza do lazima pia ionyeshe. Unajua pesa Sasa zionerudi jo. Ndoli wa na ndomu jamaa. Sasa wata nani pesa, ngoja, sikiza. Ah, namaza. Sasa juzi sikiza. Ni
Niligonga nduthi. Huyu jamaa alafu ndege. Pesa alikuwa na. Alikuwa anasema. Ndege ikinipanda. Wewe sasa. Alafu sasa shamba acha niwaambie juzi. Unajua unaweza toa aje gari Dubai. Itapita country ngapi? Huyo. Eh? Itapita country ngapi? Akisha bonywa, nimekuambia. Ndege. Angalia huyu. Yaani leo nikataka hata mbili kali sana. Huyu mjamaa naye ayibunywa. Sasa aliwa ananichocha sana. Ayibunywa naye aongea sana ule demu yako. Kwa nini anapenda kutembea tembea hivyo? Wili zake ni kama zangu zikishika. Niliwa naambia wewe hata huko. Huyu msichelewa. Sasa hakuna mlevi anasemaga amelewa. Msichelewa, simnipe pombe. Kodi yangu iko. Ngoja. Huyu mjamaa akibunywa aongea. Na wewe na wewe ukibunywa unajua acha niwaambie character zenu. Wewe na wewe ukibunywa unaongea mingi. Sasa hiyo uko ndio. Wewe kama kondole rudi. Sasa acha niwaambie kitu moja. Kwa jamani rudi. Kulio ndege ilikuwa wapi? Ndege gani? Sio ndege. Ya gani? Hiyo ndege ilifai kuji tuchukue hapa sahi. Gani? Hiyo ndege. Yako. Eh, si huyu alikuwa ametoka Dubai juzi alikuwa anatuletea ndege. Sasa wewe uliona ndege yote hapo? Sasa hata mimi sijaona hata hiyo pikipiki. Huyu jamaa na hiyo pikipiki. Pikipiki gani? Aha. Uko na hiyo pikipiki. Wewe acha nikuambie kitu moja. Kuna huyo jamaa tu. Wewe kwanza kuja tuchukue pale. Sai sai. Wewe mambo yako hata uelewe kai. Wewe ukigunywa hata kwani zimeshika. Elewa. Kwani zimeshika. Acha nikuambie wewe kwanza unajua mimi mtoto wa nani? Alafu unajua jana tulikuwa tunacheza ball. Jana. Waacha nikuambie. Ulikuwa wapi wewe sasa? Waacha nikuambie. Kulikuwa na team. Inacheza. Unaona Raila. Raila. Sasa siasa. Wewe unaangalia siasa. Niangalia kitabaki anti yangu. Sasa siasa kwa nini nadhani? Sijaiambia huyu mzee. Siasa ilianza lini? Sijaiambia huyu jamaa. Unajua siasa ilianza lini? Ni hata Manchester. Manchester United, Arsenal. Sikiza. Kwani Chelsea na Real Madrid ni akina nani? Sikiza. Unatuambia nini? Wewe kwanza hata ujui kitu. Hata niwaambie. Sasa kama huyu ajui kitu. Kama wewe uko Twitter ama Facebook ama Instagram. Sasa. Twitter tutakunywa pombe ama tutani tweet. Pombe. Ni kama mtuongezewa pombe nyingine. Ni kama mtuendelee lakini sasa mmemaliza. Hey, italeta round. Gende. Wani kwa. Lakini huyu huyu atapelekwa na nani kwao? Wewe ndiye pili. Alafu sasa. Wewe. Oje bele. Acha nikuambie tu kitu. Huyu jamaa jana nimwambia kule muhogo. Akakataa. Hapana, niomba nikula. Nikombe kule muhogo ukakataa. Ni si mkula. Unajua muhogo inakusaidia. Wewe ras, ras. Inakusaidia. Unajua mimi ana stage wa kwenye. Wapo ni wapi? Ah. Sasa acha niwaambie kitu moja. Ngoja kwanza nijue jamaa wone wapi. Kitu moja tu. Ataenda aje utampeleka wao. Sasa huyu huyu atajipeleka huyu. Huyu anajua. Wewe wapo ni wapi? Kule uji kwa kwa. Sasa zinawaambia ni kupanda pikipiki. Ndio wapi? Ah. Wazee msacha nikushowe bana. Eh. Sasa huyo jamaa ataenda aje wao. Wewe ndio utampeleka siku nikuja na yeye. Uya kwa maana. Sasa wewe ulikuwa unaniambia story ya mpeke. Story. Bora jua nimepanda ndege ngapi? Zote kweli hata hujapanda ile Obama alipanda juzi. Kweli Obama alipanda gani? Ile Obama, ile quarters. Siwaambie huyo mzee Obama. Sasa ni kazi ya sikuambia raoni. Bora mama alipanda na kutini. Kweli amkuona alikuwa Obama tumelala kwa kitanda moja hivi. Ah. Hivi. Obama ni related. Sasa wewe jana Obama ulipoteza pesa ngapi? Yeah. Kweli ulipoteza pesa ngapi beti? Obama. Jana umenishua sijui umekelea 2000. Kwa 2000 hata sasa. Ah, Obama. Wewe sasa tununulie nyingine. Tununulie hata nyingine moja. Mimi si betting, mimi niko na pesa Obama. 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 Wifo. Tuko na hata kama ndio hata sijawapa. Hata sijaweza. Sungoze, sina bado nawapatia ma story. Niko na ma story kibao bana.
acha ni wape story bana. Alafu sasa wewe zako zinashika sana. Kwa hiyo zako zinashika kama huyu. Shida yako ni gani? Bona unakuja kutoka sasa. Wewe unajua wewe umetoka nje kutafuta tu. Kuna ile pikipiki. Hiyo pikipiki ilikuwa ikuje tuchukue pale. Alafu ile tuktuk kilifaze ilete zile staff. Zile staff zikishafika kuna ile ndege. Wewe sasa ndege. Huyo story zake hata mimi simuelewa. Sinakwambia kulikuwa na ile ndege. Huyo ni Dubai. Kwa Dubai. Simuelewa mimi nimekuwa Dubai. Mimi nimekuwa Dubai. Sasa yangu. Mara hapo. Wase. Sasa acha bana. Nini wacheni niwaambie. Hata sijamaliza bana. Sasa wewe kweli wewe ni wewe ni wa timu gani? Kwa sababu mimi ni wa timu inaitwa Manchester United. Huyu hata sitaki hata usiongee, sitaki kusikia kwenye timu yako iko. Huyu tu hapo hapo. Huyu hata wewe hata usikue na timu. Ubaki tu bila timu. Na nini nakuwa? Nakuanga nini? Unalele nitakuwa timu gani hiyo? Ah, ngoja. Huyo anawanga hasa. Na lazima sasa. Number 5. Ule demu yako. Huyo anawanga hasa. Number 5. Ule demu yake, huyo hata sikike ni namwambia. Na mshu ule demu yake juzi. Hata ajui. Hebu uniulize ni aje. Ni gani? Wacha nikusho ule second wife yake. Yeah. Ah, second wife girlfriend ya wife ya girlfriend ya yake. Eh. Huyo. Haha, sasa bado sanye hizo. Ona sifa zenu. Wacha nikuambie, wacha nikuambie. Wacha kama anagonga na madates mingi. Wacha nikuambie kitu. Deals mingi gani? Boni? Ah. Wacha nikuambie kitu. Sasa acha hata nikuambie kitu moja. Una demu fulani, demu gani? Una demu mwingine hapo nilikuwa na kuna. Sasa angalia sasa uiona venye mzima. Atenda tena nyumbani sasa umeseba. Eh? Ona tu venye amezima. Huu tenda aje nyumbani. Venye amezima. Huu jamaa na vile alikuwa na. Anaweza hata chipeleka. Na venye ana chocha. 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 Angalia hata venye hata ana. Ashaanza hadi kumoga tomato. Ona amemoga mani. Sasa wewe si unajuanga kwa. Nikwambia tununue shamba ukakataa. Wewe unajua kwa. Sasa angalia sasa. Huu jamaa alitoka Dubai juzi. Eh? Alafu kweli ni wa timu gani? Mimi nikwambia ni wa Manchester United. Ah, manze saita kuaje? Tuishie tuishie mtaani. Hata nenda aje na pombe yangu. Ah, wewe maliza pombe tuishie bana. Wewe shika simu yako ama niende na. Fanya aje unajua kupatia kesho. Unajua kwa kinao. Mimi hata sijui yule anakaa. Kwa kweli unakaa wapi? Hebu weka simu tuone kama tutapigia mtu wa mtaani. Ah, ama naweza nipatia na Oya, Raj. Huyu naye aliyokunywa anaongeaga tu na vidole. Sasa mkisha leo iko sana. Si hata mimi mirani amela. Mirani amela, nani amela? Mimi nitampiga simu gari kuja hapa hivi. Kwani mnakunywa? Kwani nenda nikikunywa ndio hata sibebi. Unaona nakuja na sibebi. Let us simu ya huyu tuone. Number to biggest. Well, let a number to biggest go to our number. Say your number. Say your number. Man, I don't mean in this biggest. Say your number. Your number is 07. Yeah. Hey, Mungu. 7-2. Mungu. Kwa nini hizi namba zinakaa ni kali za kwangu? Wewe. Kwa nini uko na namba ya simu ya bibi yangu? Ee Mungu. Aje bibi yangu. Wewe namba ulipata aje kwanza? Huko ndio kwako ama acha niangalie. Wewe kwa bibi yangu. Ah. Ati ngoja. Ati nini namba? Sasa. Mimi hata nimeishia. Wewe amka uende nyumbani wewe. Wewe. Aunga uende nyumbani. Hata bombe yangu ninawacha mimi. Gari yangu itakuja hapo niende. Wewe kwenye ni wapi? Manake yule amekasirika ameenda na simu yako. Wewe sasa utaenda aje huko?
Mungu. Unaweza.